After Ruto was announced president-elect by IBC Wafula Chebukati, Kururia, an independent MP, was first to visit Ruto's current office, where he announced his support for him. Bwana, nonambo siku zote bwana, kikulacho kingoni mwako. Bwana, unakuwa ni wa kwanza kukimbia pale kuonesha kwamba unamsupport, lakini unasema kwamba iwapo utapoteza bwana mimi siko nawe. Iwapo bwana upati deal hii, bwana mimi ni sahau. After Ruto was announced as the president-elect, ni kwamba wakati William Samoei Ruto aliweza kuwa anatangazwa kama rais mteule na IBC chairman Wafula Chebukati, Kururia yule Elijah, mbunge mteule wa Gatundu kule North, aliweza kuwa anazungumza na alikuwa ni yeye pamoja na wale wagombeaji huru. Walikuwa ni wa kwanza kuweza kutembelea makazi ya Ruto ama William Ruto pale maeneo ya Karen, ambayo tunasema kwamba ni ofisi za William Ruto ambazo zipo Karen, na kuweza kujitangaza kwamba ama kuweza kutangaza kwamba wanamsupport, yani wanamuunga mkono kwa lolote lile, kwamba wanamuunga mkono. His current statement of shifting camp, however, left residents gibberish about his double speech, with many now terming him as a man without a standing. Ni kweli itakuwa hivyo, kwa sababu bwana, iwapo utazungumza maneno kama haya na umechaguliwa na wananchi, eti kwamba mtu akipoteza na unamuunga mkono kwa sababu yuko serikalini, iwapo atapoteza huu muungi mkono tena, hata wananchi ambao walikuchagua bwana watakuwa hawakuamini tena.